Hallelujah, God's people. Natumai mko salama, natumai mko sawa. Wacha Mungu akazidi kuwapigania, akazidi kuwatendea mema, akazidi ya kwamba kuwa nguzo katika maisha yako. Haijalishi ni yapi unapitia, haijalishi ni mapito yapi ambao unapitia katika maisha yako. Huenda sasa hivi unapitia changamoto, hauna kazi, unashindwa utaanzia wapi, unashindwa utafanya aje. Lakini ninaamini ya kwamba kuna jambo Mungu anaenda kutenda kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaenda kukupigania, Mungu anaenda ya kwamba kujitokeza na atende kulingana mapenzi yake. Lakini kila ambacho ningekuomba wewe ambao unanitazama mahali popote unanitazamia, ya kwamba wacha tuzidi kumtazamia Mungu. Wacha tuzidi kumwamini Mungu. Tusikate tamaa. Watu wengi tumekata tamaa. Watu wengi imefika wakati unasema mimi nimejaribu, nimeomba, kama ni kuomba nimeomba. Hata wengine watu watakuja kuambia ni Mungu gani mnaabudu, because wamekuona ukiomba lakini maisha yako haibadiliki. Maisha yako bado iko tu pale. Bado wewe ni mtu wa kung'ang'ana, bado wewe ni mtu wa kujisukuma, bado wewe kila wakati ni matatizo. Lakini nimekuja kukuambia never ever give up. Usiwahi kukata tamaa kwa kumwabudu Mungu, kwa kumuomba Mungu, kwa kumtafuta, kwa kutafuta uso wa Bwana. It doesn't matter kila ambacho wanadamu watanena. Wanadamu ni wale wale. Mtazamaji wangu, wanadamu ni wale wale. Wataongea mchana, usiku watalala. Kwa hivyo wewe wacha waongee, wacha wafanye vile wanataka, lakini wewe zidi kumtazamia Bwana. Zidi kumuomba. Maandiko inasema ya kwamba mtu yule ambaye anamtegemea, amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Mungu. Yule mtu ambaye ya kwamba anamkimbilia wakati wa shida, wakati wa raha, wakati ambapo mambo ni magumu, unamkimbilia Mungu. Maandiko inasema umekwisha barikiwa. Umekwisha kuitwa mtoto wake. Na ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Wacha isifike mahali umtegemee mwanadamu, hapana. Wacha tuzidi kumtegemea Mungu. Tuzidi kutegemea uso wa Bwana. Tuzidi ya kwamba kumwambia Mungu ni wewe tu ambaye ninategemea. Ninahitaji mtu ambaye ya kwamba anainua kiwango na kumwambia Mungu ya kwamba mimi sina mahali pengine pa kukimbilia. Sina mahali pengine pa kutazamia, sina mahali pengine pa kupata msaada. Ya kwamba Mungu anataka yule mtu ambaye analeta kilio chake kwake 100%. Pasipo ya kwamba kusema sijui kiharibika sana, nitaenda kwa ndugu yangu ama nitaenda kwa nani wangu. Hapana, anataka yule mtu ambaye ako 100%, you depend on him. Na wewe atazidi kukuinua. Kwa hivyo tafadhali, na hata ukiangalia katika kitabu cha Yeremia, Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia ya kwamba nilikujua kabla ungali katika tumbo la mama yako. Na ya kwamba wewe ambao unanitazama, wewe ndio Yeremia wa siku ya leo. Wewe ndio Yeremia wa siku ya leo. Ya kwamba mtazamie Bwana, Mungu alikujua kabla uzaliwe. Ungali katika tumbo la mama yako, Mungu alikujua. Kwa hivyo ni vyema kumtumainia, ni vyema kumtafuta kwa haki na ukweli, pasipo kujichanganya, pasipo kukimbilia mambo ya dunia, pasipo ya kwamba kusema ikienda vibaya nitakimbilia mtu fulani wa familia yangu, wa boma letu. Hapana, tumtegemee Mungu 100%, maana Mungu alitujua tungali katika tumbo la mama yetu. Mungu akatujua tungali katika tumbo za mama yetu. Kwa hivyo ni vyema tukazidi kumtazamia, ni vyema tukazidi kumwabudu. Tumwabudu tukimaanisha kwenye mapito, kwenye magonjwa, kwenye matatizo, wewe zidi kumtegemea Bwana. Zidi kumtafuta Mungu siku na mchana. Naye Mungu kuna mambo makubwa. Mambo makubwa ambayo atatenda kwa ajili ya maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kutenda kwa ajili ya ndoa yako. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kutenda kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya maisha yako, afya yako. Kuna jambo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Ya kwamba hata yule mzazi ambaye amekuzaa, mama ambaye amekubeba miezi 9, anaweza kukuacha, lakini Mungu hakuna siku ambaye atakuacha. Hakuna, never.
hakuna siku ambayo Mungu atakuacha. Atazidi kukupigania, atazidi kukua pamoja na wewe na kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Kwa hivyo wewe zidi kumtegemea na zidi kumtafuta kwa haki na ukweli.